remember the strong market feeling that we need. Thank you.
wanateka kwa kutunza, walivyokuwa kutunza huyu walikuwa na kuhudumia Yesu. Yesu amefurahia kwa kazi yako. Bwana, kila kilichopandikizwa na mashetani ndani ya mwili huu, asante kwa sababu leo umekikoma na mama amekwenda kumpa urudisho, urudisho kubwa katika familia. Wanapoteremka ngazi, yote yabaki msalabani katika jina la Yesu. Anasema namshukuru mama ndio aliyeleta. Unaona? Anasema aje. Aje, aje. Anasema naomba aje mshukuru. Pamoja na mtoto wake. Katika jina la Yesu. Amen. Hey.